Mambo vipi, my beautiful people ambao mnafuatilia Lizma TV. Karmi official Lizma, ambapo utakuwa na mimi nikiweza kukusanua yale mengi ambayo ameweza kutokea katika pande za entertainment. Unaweza kutembelea katika page yangu ya Instagram, natumia official underscore Lizma. Njoo pale ni follow. Big news ni kwamba Angela ameposti picha katika page yake ya Instagram. Ni picha ambayo imeweza kuzua mjadala mkubwa sana katika upande wa Instagram. Watu wameanza kuuliza Angela, kuna nini ? Kwa sababu hii imekuwa ni kama Angela anachanganya watu. Kumbuke kwa mara ya kwanza Angela aliweza kusema kwamba yeye ni mjamzito na ujauzito wake una miezi saba. Watu kama wakaamini hivi, inawezekana bwana ni kweli Angela bado ni mjamzito? Sisi tunajuaje? Sasa imekuja kwa tofauti baada ya Angela kuposti hii picha katika page yake ya Instagram, ambayo unaiona hapo kimuonesha Angela akiwa amevaa gauni lake jeusi nzuri, makeup yake nzuri, wigi lake nzuri, lakini inaonyesha kwamba mwanadada huyu ni mjamzito. Watu wakaanza kujaji kusema vipi inakuwaje kwamba hii mimba kuna kipindi kwamba inakuwepo na kuna kipindi inakuwepo hamna. Kila mmoja akawa anaongea kwa katika kile ambacho yeye anakihisi. Kwangu mimi, mtazamo wangu, I think kwamba labda Angela kuna kitu ambacho ameweza kutuandalia. Labda kuna wimbo wake ambao unahusiana na masuala ya mama, au unahusiana na masuala ya mapenzi kwa mama kwenda kwa mtoto. Yani vyovyote vile, kitu ambacho kinakuwa linked hapa kati ya mama pamoja na mtoto, ndio maana tumemwona Angela ameweza kuposti picha kama hii kupitia page yake ya Instagram. Na tukumbuke kwamba Angela alikuwepo kimya kwa namna fulani hivi, lakini baada ya yeye sasa ile sakata lake kusema kwamba anaomba gari, anapata shida katika usafiri, na tukamwona mwanadada Zuchu kutoka WCB, watu kile kitendo kilionyesha kwamba kuna upendo kati ya wasanii especially katika wasanii hawa hapa wa kike. Na sasa hivi Angela ameweza kupiga deal, amepiga deal mbili ndugu yangu, kwa sababu tunaweza kumuona katika matamasha na festival, lakini vile vile kuna Wasafi Festival na kunyina kwa Angela atakuwa na perform hapo jukwaani. So ngoja nikusomee baadhi za comments, ambapo kila mmoja alikuwa anakizungumzia kile ambacho Angela ameweza kuposti kupitia page yake ya Instagram. Namuona hapa mkali wenu, ambapo ameandika ya makabila. Angela akaja akamjibu akasema hivi: ajaniweka kipengee chochote cha tuzo, simpi mtoto ngo, so ni mmoja hapo tu ya matandi. Kujua kwamba drama makabila ana new track yake ambayo inaitwa Tuzo, akiwa ameweza kuelezea vitu vingi sana. So Angela amekuja hapa kama kutania, lakini kuna mwingine akisema kwamba hiyo mimba mara ipo mara haipo. Kwa mara ya kwanza watu walikuwa kama waweza kumuamini, lakini kwa sasa hivi ameweza kuperform Nandi Festival kule Kigoma, na tukamwona kwamba Angela sio mjamzito. Kuna mtu aitwa Vitrice hapa ameandika, mimba yako ni nzuri sana kwenye festival, unaiacha tu nyumbani mwaya. Yes, ameweza kuandika, kwa sababu tuliweza kumuona katika Nandi Festival Angela akiwa sio mjamzito. Lakini kuna mtu kaandika kwamba anaitwa Baiskira ameandika, we made it mommy. Yes. Una mtazamo gani juu ya ishi ya Angela kuweza kuposti hii picha kupitia page yake ya Instagram ikimuonesha kwamba ni mjamzito? Pita katika upande wa comment, endesha comment yako, then baadaye naweza kuipitia. Karmi official Lizma, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare.